huyu ni msanii ama ni fan? Yaani yaani wewe unalamba msanii mwenzako na wewe ndio unajifanya ati wewe ni msanii hapa, sijui utatawala miaka 600. Miaka 600 gani? Kama saa hii. Saa hii as we speak, hakuna msanii mwingine karibu na Rayvanny. Hata sasa hivi mkipendua kamera tu hivi, mahali yako tu ako na Rayvanny. Angalia mahali yako. Ni bonsa. Sasa hivi ana organize vile show. Anaomba, anaomba, anasip mambo ya collab, ameshindwa, amefanya, yani amejaribu mambo yote. KRG. Hiyo kiburi yako unatuonesha kwa mtandao na sasa hivi umesimp. Sasa hivi uko hivi. Hello. Eh, wekea msanii kitu. Wekea. Kwani wewe ni bonsa? Hii ni ujinga hii bwana. Hii ni ujinga gani? Hata inue leo tutapata kesho asubuhi. Nimeweza kufurahia. Eh, ndio. Eh, na mba namba. Basi mbele simu tuweze ongea bila ongea. Wewe la. Hawezi ongea bila ongea. Hapo hizi hapo hizi hapo. Yaani dakika moja ni kupatia. Sawa. Ushamuingiza? Hapo alikutakuelezea. Haya, mshamaliza mambo yenu makorokoro. Sasa mimi nataka tuambie, mimi ni kugaa. Siku ngapi miaka 600 tawatawala na siwabembelezi? Mimi niko na Vanny Boy, tuko ndani ya Kasavera. Alo, wasanii tawachokesha mwaka huu mpaka miaka 600 itakapotimia. Mimi ni bugaa. Alo, chakasha kidogo. Mambo imechemka hapa, wewe. Vanny Boy, waambie mambo kidogo. Yo, Kenya, Nairobi, na kila sehemu. I love you so much. Asobana. Keep supporting people in Florida. Asobana. Niko na mboga mbaya. Living life. Asobana. You already know what's going down tonight. Vanny Boy, bless.